next time mwebale nyo kubanga mtugoberera amanya nze bwa Emmanuel mwebale nyo jebukwasaganya nokubanga Musa yakandi tuna rose constructions kusonga zebyo kuzimba kuziro musambu mnala mnala chilala mnya safu mwe mchenda mutano mahadi buza kubanga Mbala mfiza kwenye mina tugoberera okay. Kufunza vitu ndi njia wolo Uganda mm. ya abroad Mbaga za lamu mburunji okay. na kole istuwe kwanga yafi Kakati njaga utani kile ku Jacob Omutuuze yomu kuba middle card ya NUP card ya vanyi muma ajia vyofuzi vine vyambu diguno vyambu denya abantu wabijio abantu wanye baba batufu niba kuwati la kondala zimiaka jona lishima nyindi tegusula ya mbisibwe chitufu ya nga mbumusaja wawano msaja wafe mbukulu wana nga mbaneku umi ya mbisibwe Jacob Omutuuze Cardi lwafu weta nalishima nyindi ya kuguziwe Kakati Jacob wakuguziwe chukumikiriza agenda buna mwaya walono mbumusaja kwa baita sendi wa kutoka ntoka bako na interview ni kasukuwe sendi agamba kuguziwe Gendo vuganyize wa mwekabali. Wawu lideko mwilu agendo kufuganyize kabali. Wawu lideko mwilu agende shema. Kuchicho chima mbugana. Mbugana should be for Uganda. Jaka soko tani kila. Kana mawu lide chichechi watafute kati. Jukila sendi ya wakila gaya no mpila yani. Mlendo. Ono mkaya. Mtaki aluna chole. Ya aluna chole. Kwa hati mpano. Ani linya nyugede mwende wewe. Kwa vipers. Ana shati wa 5% mbaya. Aina yes, aina 5 ku 10. Yeah. So ya zokuvuka nyane Jacob. Then di mtu ali against tribalism. 100%. Okay. Ni wale wewe sisi mnangi wewe sikiliza. Watch tegera. Walibo mtu atasema mse otegera chaloji. Okay. La lab. Watch tegera. Jacob bajangu gabe nabi ayogedde. Sika ata eno kwesimu wa yagadde. Ni inga atasa kole abantu bawo chitu njo kutoka show. Trust me. I think I'll joke with Tabo can young at this same young with the Yamugami, where Chobi are not Timmy of the Namuza, Mori and Fabi, but of course we offer the Gabriela Vinci. One could jitter, Emma is the next in Bowl, same to Gobawa. Consider them for Kuwaim of P. In a government of Fajinza, we must say you. In a honorable one. Go to a little inch. Watch again. Okay. I consider the cost to a same to Gavisa Gaza. No, for commencing you to Bagalako. Because na yumba huna ripo alisiji nda chinda chikidida. Okay. Alisabi te deiva lefida hao. Mwamwe je wava. Mwagina muziki tiyo uchade kuchara. To ino kuwa yosemiti. Kitaka wa swami tuwa la atano. Okay. Aba funde bakufikila huna ripo wa vinga siji ozaliwa. Chukwa kukuli ya mima tuwa. So nizambile vinga nyumu mtu ayesimbe waji azaliwa. Njube ya touch it too. Ani ya kukuziwa ya kugamba. Ya kuziwa kukuli sendi. Iwafi yuwa jotegeza. Zedi mna Uganda. Chitufu. Icho nchimanyi namugama ndi waku street nkulide muna moya miaka mika kati niendewa chitufu sichi wakani nene nchikula zo mnafu kwachi ono msaji yate kufunya kasi bandi mamuita brani tindiewa indiewa o ya dafuganya bagundi wa mwagulwe nenye balozi watu wakukiri za bakula wabula mingoli vili so nene mamuganda wakenza kwenye simba wabu soka nino tamo kalunga mbira busoka can you quantify oba geza kukuzuri za kumisada chile ya ugete Ndi, wao ndia mwilu ASMA shema. So, the gani wa mwilu. How credible is this? What statement ni msajja, sendi? Abatumanji wa mwilu mbi. Nye, chitufu. How credible is this statement? Zina kena jina, njina wama gumba sambu. The gani zindia kene situaibolizim. Nekucha service delivery. Omuntu love ya singa yu wamajiwa kuzara ima. Chonchisiba ni sendi. Yae mtu wafuna sendi. Uzocha tuwa gina mwabika na kumuna zima mwimbe Kampala. Nga so kufia mwabika na tukumia umu na amu. Ayagara wafuna amu. Because Uganda is home. Yeah. Watch the gear. Sent is it daka. Just chukusanyo sanyo kwa nga sanyo sanyo. So your food is sent. Whatever body mamu service delivery. Sent. Ina sende, joku buza hizo funa mumu na mwaya ngeza kugeza. Wanawa ine wawe nga manyu, tajoku ina gula farm. Employee nga manaveyo. Tajia gula farm mbuganda. Hata gula muyaji. Ujiko wamwe jomanyi, ugundi kuweka kasa utika yo farm. Simple as that. Okay. So ucha service delivery. Kwa inga singa mtu kule ya mtu vee wapi. Avela ba mani. Okay. Jaku bumiya kwa kufanya msaada kwa kuredi. Ya mani wa fuka wao. Ya tu gani amani nyobu na mwa yoku singo mtu yeye. Cheshio, ya nyobu gamba. Infati ajeti noji leganti yeye, ainyo nyobu ya wakada 3.5, sendi taina. Sendi ya na mikampuni ya mazigu waliko. Sawa, simba nyobu wa taina. Sendi ya ina mazigu waita alo water sip.
I'm going to go to the house. Oti tegeera. Chukunyo ni jisua kuli ya bantu wabo kusinga vewa mu. Kadize mbuze chibuzo changi. Akuguzibwe. Ya gamba wanuwainu kukula chibuwezi. Ni simu ya kuguzibwe kutu nani MP kawaziguluka mbaiko. Kadize mbuze. Wanakawa. Yolizo ya situna wako kubaze chibuzo chi. Mubilu wa suruku ya niyesi. Wawu demu video niyesi imbe chake. Kabale. Zendi ya chibuzi. No. Wawu mwaka eleke mbali na Muganda. I'm going to go to the city. I'm not sure if you're going to be independent. Jacob, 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 Jacob
aida vile amri wangu kumukuli njia labatu balavu. Ani mtaani mengine eri ya soko la ngai ni barua saba kula fika kona. Wajiri ganga ba imi rino sada ya bade chinunga cha la isi. Dasa tutali prai ganga muna biabu fuzi. Adamu ngamu yai. Aha. Adamu ngamu kuligani. Ejo na sio bende tio bumi tani kusani. Naye alipenga ngamu kuligani. Tadamu ngamu kulembeze wa. Mbembeze wa bando. Adamu ngoli wanafuzi. Tutalipa ingati wina nyumba zimeka. Ngole kwa kaso chibu za kula kadido wina nyumba mmeka. Taso kwa. Mwana ya mgaiba suwa, zinakule nyumba ya milioni na satu muta. Chibie vyo. Ngozali kwa kumaswa ya satu muta. What is 35 million? Ngozali kwa kumaswa ya satu muta. Karuna cho. Ngane semu junga anda yaka ingi ya paramedia, soo makaka bei. Ngozali soo pio gere vyo, ni soo nyumba ya bei. Taso kwa. Bidi wa mhuri gani. So bila kanti uze mfiuli itali iyo, generation yako sise. Kwa hivyo mbele ya mateo. Mali urumba. No siku urumba. Kuhuli ya mazema. Ya ze munga uligani. Ndawanya kita. Mwenye kwa kita mbuta Bobby Wine. Munga mamuagira. Bobby nga chatuka mbebe kuru mbiyawa hindi. Yogila kwa hivyo mbiyo hivyo chisimu. Nga mfuma biya sanze vyona. Sinya chumishitama ni cha gundi. Gula vidani. Kata solo biyogira. Tasogula. Life ya mchu usa. Chufani ula mtu wafu nye kadi. Baje mpemezo kwa abantu bakanyuchuka mulai fweri. Bakali fagana. So bachi kadi basi bamani banyiga. Ndija ko bobaji mumbi. Kali vune wa one ko bendoka mu indoka moyo. Mutoko so muwa kadi. Tusogola. Ali ku ali muto akakulembera abantu kwe motoka. Afunika ku kuguru ko muwa yogerera. Mpemeza kula interview kwe cha. Mpemeza vera chetu. Abajindu. Nakola interview. Ali sembi akama nyago. Azemba ali mbere. Kali mbere mulusi.